their businesses as the government is well prepared to combat terrorists. Speaking during a security meeting, the regional commissioner, John Otieno, noted that the government is ready and able to deal with the tactic used by the Alshabaab militia. Tuko na uju habari ya kwamba baadhi ya wale ya Alshabaab ambao wanaoperate kwa wakati huu ni wa kutoka region hii. Wako katika mstari wa mbele kusaidia wale ambao wanatoka katika nchi jirani. Na tunawaweka kwa notice ya kwamba tutawashaka, tutawapata na tutawashughulikia kisheria. Hata Alshabaab nataka niwaeleze, tutawashaka na tutahakikisha ya kwamba tumewashughulikia kulingana na sheria ya nchi. Well, that is all that we had for you this particular evening, but remember the Kenya Under-20 Rugby